Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kutimua vumbi kwa siku ya leo kwa michezo miwili ikipigwa kwenye viwanja tofauti tofauti ndani ya hapa Tanzania, ambapo kwa siku ya leo tunaona michezo miwili. Mchezo wa kwanza utapigwa saa 8 kamili mchana kwenye uwanja wa Kaitaba pale Kagera, mchezo kati ya Kagera Sugar vs Gwambina, ambapo Kagera atakuwa nyumbani kumkaribisha Gwambina FC. Mchezo wa pili kati ya Coastal Union vs Azam FC, mchezo huu utapigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, mchezo huu utapigwa saa 10 kamili. Na mchezo huu basi Azam FC atakuwa ugenini akikaribishwa na Coastal Union, ni mchezo ambao utakuwa ni wakata na shoka siku ya leo, ambapo Azam ana kazi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba anaondoka na pointi 3 mbele ya Wagosti wa Kaya. Hawa achemwe na kuhusiana na ratiba hii ya michezo ya leo au ratiba ya michezo ya Likuza ni Bara kwa siku ya leo. Ni mtu atakuwa makini kabisa Mr. Sporti ni kusogezea habari zote za kimichezo kutoka nchini Tanzania na nje ya paka Tanzania.